Naam, mtazamaji wangu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia masuala machache sana yanayohusiana na mambo ya familia au mambo ya kimaisha. Mtazamaji wangu, tunaishi katika dunia ambayo imejaa ushindani. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa changamoto. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa kulia, imejaa masengenyo, imejaa mambo mengi ambayo yanayovunja moyo. Na kila mtu unayemuona kwa sasa, kila mtu anawaza hatima ya maisha yake ni nini. Kila mtu anawaza hatima yake ni nini. Hatima ya kazi yako ni nini. Hatima ya watoto wako ni nini. Hatima ya biashara yako ni nini. Kila kitu ambacho unachokifanya umejikuta kwamba kinakwama. Umejaribu biashara ikakwama. Ajira hauoni matokeo yake ni yapi. Kilimo hauoni matokeo yake ni yapi. Mtazamaji wangu, changamoto zipo nyingi sana katika maisha. Na wakati mwingine hauelewi ni jinsi gani ambavyo utakavyoweza kuzitatua. Mume wako amekuwa ni changamoto kwenye maisha yako. Mke wako amekuwa ni changamoto kwenye maisha yako. Kwa nje unaonekana unatabasamu, lakini kwa ndani unalia. Hii ni kwa sababu dunia imejaa matatizo. Dunia imejaa shida. Changamoto ulizonazo wakati mwingine unawaza, ni nani ambaye atakayeweza kuja kukusaidia? Ni nani atakayeweza kukutoa kwenye maisha hayo ulionayo? Wakati mwingine unakatishwa tamaa. Kila unachokifanya hakiendi mbele. Kazini unazomewa. Elimu yako ni kubwa, lakini cheo chako hakiendani na kila ambacho ulichonacho kichwani. Mtazamaji wangu, yapo matumaini. Ipo nguvu ambayo itakayo kupigania. Aibu ulionayo, shida ulizo nazo, nataka nikwambie, usiangalie shida yako una shida kiwango gani. Nachoamini kwamba yupo mbaye aliyekusababisha wewe ukatokea hapa duniani. Yupo mbaye anayekupenda zaidi ya mume wako. Yupo mbaye anayekupenda zaidi ya watoto wako. Yupo mbaye anayekupenda zaidi ya mwajiri wako. Yupo anayekupenda zaidi ya maisha yanayokupenda wewe. Dunia imejaa changamoto nyingi. Nataka nikwambie, usije ukakata tamaa kwenye maisha yako. Biashara unayoifanya inaweza kuonekana kwamba ni ndogo, lakini kwenye udogo wake huo huo Mungu anaweza kukusaidia. Elimu yako wakati mwingine inaweza kuwa ni ndogo sana, lakini wapo wengi sana ambao Mungu amewasaidia, ambao kiwango chao cha uelewa ulikuwa ni mdogo sana, lakini Mungu hakuangalia kipimo cha uelewa wao ni kipi, bado Mungu akawapandisha, akawapa nafasi nzuri. Tazama, unatembea unalia, matumaini yamekuishia, nguvu imekuishia, ajira imekosekana. Nataka nikutie moyo kwamba yupo ambaye aliyekutoa ndani ya tumbo la mama yako. Yupo ambaye anayekuazia mema. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Hakuna sababu ya kuogopa. Mimi leo niko hapa nazungumza na wewe. Sijajua unanichukuliaje. Natengeneza content, nashauri watu, nafanya mambo mengi. Lakini pa kufikia hatua hii, mtazamaji wangu, nimekatishwa tamaa sana, watu wengi sana. Ajira zilipokosekana, hatukukata tamaa. Ndoa zilipovunjika, hatukuogopa. Mitaji ilipofeli, hatukuogopa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Piga moyo konde. Mwambie moyo wako, iambie akili yako kwamba mimi sitakata tamaa. Mume wako yamke na kutesa sana. Mke wako huenda nakutesa sana. Mama umeolewa kwenye ndoa, lakini watoto wameshindikana, haupati watoto. Nataka nikwambie, yupo ambaye anekuazia mema. Yaliyoshindikana mwaka jana, mwaka huu, kabla mwaka haujaisha, Mungu anaweza kutendea tena. Manyanyaso ambayo umepitia yatumie kama ngazi ya kufikia malengo yako ambayo uliojiwekea. Jinsi unavyozomewa, jinsi ambavyo unavyodharauliwa,
ichukue kama ngazi ya kupitia ili kwamba uweze kufikia kwenye malengo yako. Nataka nikutie moyo wakati huu. Maisha haya hayana formula. Wakati mwingine unasikia unajuta kwamba haufanikiwi kwa sababu haukusoma. Sikiliza. Wapo waliosoma lakini maisha yao bado ni ya taabu. Na wapo watu ambao hawajui hata kuandika jina. Hawajui kuandika majina yao. Lakini Mungu amewatendea. Sikiliza. Hata nafasi yako ulionayo kwenye kazi yako ni vizuri kuitumia katika wema, katika uzuri, katika hali ambayo inayokubalika katika jamii. Kuwa na kazi nzuri isikupe kiburi. Kuna mtu akishafanikiwa anasahau alikotoka. Ndugu yangu, wakati mwingine jirani yako unaweza kuona kwamba anacheka lakini moyoni mwake huenda anakuazia mabaya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Haya maisha bwana, yule mbaya anayekuchekea, huyo ndo adui yako. Right, Mungu angekupa macho ya kuweza kutazama na kujua mioyo ya watu na kujua mawazo ya watu wanayokuazia wewe. Ndugu yangu, huenda leo hata kazini kwako pale leo usingeweza kucheka nao. Sikiliza. Kama una kazi, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hauna, mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini amini kwamba Mungu ni waote. Kwenye maisha yako jitahidi uwe na kauli mbiu. Mimi kauli mbiu yangu kwenye maisha yangu ni moja. Na kauli mbiu inayosema kwamba Mungu ni waote. Yaani Mungu ni waote. Waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Tupambane. Yupo ambaye anayetupenda zaidi, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Asante.